barahmanirahim alhamdulilah rabi lalamin wsalau was wasalamu ala nabiina muhamad l lih sabih ajmain amabad baada ya kumshukuru allah subhana wataala na kumtakia rehma mtumiwetu muhamad swsaa nikukaribishe tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu hiki ambacho kinachozungumzia maana ya lailaha illlah tulizungumza mana ya la katika vipindi vilivyopita tukazungumza nguzo za lailaha illlah na tukasimama katika kuelezea masharti ya lailaha ilallah E, tulizungumza sharti la kwanza ambayo ni elimu na tukasimama katika kuzungumzia sharti la pili ambalo ni yaqini ndugu zangu katika imani kama tulivyozungumza yaqini ni jambo ambalo unalielewa kwa mkato bila kuwa na shaka ndani yake na mwenyezi Mungu subhanahu wa taala ameeleza kwamba muumini muumini ni lazima awe na imani na yakini katika imani yake e, yaqini ambayo isiyoingiliwa na shaka yaani hana shaka yoyote katika kile ambacho anachokiamini asilimia zaidi ya mia mbili kwa hiyo kama ni pepo awe na yaqini kwamba kuna pepo

waliomwamini mwenyezimngu na mtume wake thumma lam yartabu kisha hawakuwa na shaka yoyote katika imani yao kisha mwenyezimngu akasema wajahadu fi sabilillah kisha wakapigana jihadi katika njia ya allah subhanau wataala mwenyezimngu subhana wataala uh, katika kuwasifu hawa akasema ulaika hum ssadikun hawa ndio wakweli kwa hiyo mkweli ndugu zangu katika imani ni yule ambaye anaamini e, bila kuwa na shaka koni guzango katika imani eh, ni muhimu sana

subhanallah yote haya ndugu zangu katika imani ni watu kukosa yaqini Mwenyezi Mungu atunusuru na tuhifadhi kisha Mwenyezi Mungu wa ta'ala katika swala hilo ya yaqini anasema innama yastadhinuka lladhina la yuminuna billahi wal yawmil akhir wartabu wartabat qulubuhum hakika wale ambao wanaokuomba idhini ya kutoa kuhudhuria katika vita ni wale ambao nyoyo zao zina mashaka na kile wanachokiamini zina mashaka na kile wanachokwenda kukifanya asema e, hao Mungu subhanahu wataala atakuwa amewaandalia adhabu kali kwa hiyo muumini wa kweli anatakiwa asiwe na mashaka katika imani, yao. I, katika imani yake kisha nguzo nyingine ndugu zangu katika imani ni nguzo ya tatu ambayo ni alqabul mwislamu anatakiwa awe na nguzo inayoitwa qabul katika moyo wake qabuli maana yake ni kukubali kuyapokea yale na kuyakubali na kuyafanyia kazi nini maana ya kabula anasema alqabulu lima iktadathu hadhihi lkalima mwislamu anatakiwa ayakubali yote ambayo yanayopelekea mtu kuamini la ilaha ilahailallah kila amri inayotokana na la ilaha ilallah wewe unatakiwa uikubali mungu akisema usizini wewe unatakiwa ukatae zina mungu akisema usiibe wewe unatakiwa ujiepushe na wizi mungu akisema usiwe jambazi yake ujiepushe na hiyo mungu akikwambia usiwe unawateta watu na kuwasema watu na kuwasengenya na kuwagombanisha yake unatakiwa ujiepushe na uchafuo mungu akikwambia usishirikishe unatakiwa uiweke mbali shiriki mungu akikwambia swali unatakiwa ukimbie kutekeleza ile amri ya allah ta'ala ambayo Kwa kwahiyo hii ndio maana ya nini ndio maana ya kabuli unaweza ukaona maisha yetu yako vipi maisha yetu hayana kabuli ya dini katika nyeo zetu ndio maana watu wanasuasua katika kuifuata dini unamwambia dada vaa hijabu dadaangu mwenyezimungu ndo kakuamlisha hivo anasema ah, wanaovaa hijabu ni watu wenye pesa au mimi vile vigosi viwezi au mimi sijui nifanye hivi ukimwambia dada kaa nyumbani kwako usitoke ukaenda masokoni ukaenda kufanyafanyakazi za vibarua vya manispa kuzibua vyoo kusafisha barabara siju kufanyajeabia e, unasema hivyo kwa sababu wewe unacho yani watu wamejitengenezea mazingira ya kutokukubali dini na kutoa sababu zao ambazo hazina kichwa wala miguu wala sio kwamba kwa sababu zile watasamehewa na adhabu ya allah ta'ala angalia mfano mwenyezimgu kaeni majumbani mwenu tulieni katika majumba yenu kuweni na na namridhike na na kile anachokileta e, e, mume wenu au baba yenu lakini mwanamke sasa hivi anataka na yeye atoke aende aangaike angalia abdullahi bn masudi anasema hakuna ibada yoyote ambayo mwanamke amewahi kuifanya au anaweza kuifanya ikawa kubwa na kumridhisha mungu zaidi kuliko kumcha allah subhanahu wataala na kutulia nyumbani yakhi ya wallahi ndugu zangu katika imani hakuna fitina kubwa ambayo ime, ime, nayo kama wanawake kuenea masokoni wanawake kuenea katika kila sehemu tena wamefanywa wao kwamba ndio matangazo ya biashara ndio kila kitu yani subhanallah ile karama ambayo mwenyezi aliyowapa aliowapa akinamama wameitupa kabisa tena kwa hojahoja za mbalimbali tu kwamba hey, mwanamke na, na hela yako na maisha yako uwe na nini mwanamke hajakatazwa na uislamu kufanya kazi lakini zifuata taratibu na sheria ambazo zilizowekwa hiyo kuna swala la kabuli katika nyoyo za waislamu hatusemi hakuna kabisa lakini limebaki ni kidogo sana kwa hiyo ni lazima tujitahidi tuweze kukubali kisha mwenyezimungu subhanahu wa taala anasema innahum kanu idha qila lahum wakati alipokuwa mwenyezimungu anazungumzia kuhusiana na makafiri kilichofanya waweze kuadhibiwa waweze kuwa na maisha mabaya waweze kufukuzwa katika rehma za allah Subhanahu wa taala mwenyezimungu anasema innahum kanu akika wao walikuwa idha qila lahum la ilaha illa llah wakiambiwa waseme la ilaha illa llah kwa kutekeleza masharti na nguzo zinazotakiwa za la ilaha illa llah yastakbiruun walikuwa wanafanya kiburi na walikuwa wanafanya jeuri kwa hiyo walikuwa hawafuati yale ambayo yaliyokuwa yakiamrishwa na allah subhanahu wa ta'ala wayaquluna na walikuwa wanasema A latari na latariku alihatina lishairi majnun kwamba sisi tunaweza tukaacha miungu yetu tukaacha ibada zetu tukaacha mambo yetu, tuka yetu eti kwa Muhammad ambaye ni majnuni wazimu tena asiykuwa na akili majinu ambaye karogwa angalia maneno ya makafiri maneno haya ukiyaleta katika maisha yetu nayo ni hizi sababu ambazo ni sababu hewa sababu zisizokuwa na maana sababu zisizokuwa na, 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 na uzito wote sababu ambazo hazina dalili nazoelezwa na watu wanaofanya maasi katika mazingira yetu ya sasa tunamwomba mwenyezimungu subhanahu wa taala tunusuru kisha zangu katika imani eh, baada ya kufahamu eh, sharti la qabul tunaingia katika sharti la al inqiyadi ushayakubali yale mambo ushayakupokea ya ule uislamu e, amri za lailaha illlah ushazipata makatazo ya llah ushayakubali ukajiepusha mbali nini unatakiwa ufanye hapana tunaambiwa unatakiwa uwe na alinqiyadi aliniyadi maanaake ai aliniyad nikufata lima dallat aleihi ni kufuata, e, kufuata yale yote ambayo yameelekezwa na la ilaha, ilaha llah na kujiepusha na yale yote yaliyokatazwa na la lailahlllah bimaana ya kwamba ni kuufanyia kazi ule uislamu ni kutenda yale uliyoamrishwa na kuacha yale uliokatazwa hii ndiyo alinkiyadi ya allah ndugu zangu katika imani angalieni maisha yetu yamejaa mitihani una baba haswali una mama haswali una mke haswali una mume haswali una watoto hawaswali iniadi hakuna tunakuwa salama kivipi waislam tunaponaje sisi waislamu iyo nguvu tunaipata wapi haiba ule, ule, ule utisho wa uislamu unaupata wapi shahsia ya kiislamu unaipata wapi kama hauna niadi huswali mavazi unayovaa ni mavazi ya hovyo mavazi unavaa nguo ambazo hata mungu hajakuamrisha uzivae ni mtiani ndugu zangu katika imani angalia mwenyezimungu subhanawataala anasema anibu ila rabikum waaslimu la waislamu ndugu zangu mungu anasema hapa kwamba elekeeni kwa allah elekeeni katika kutekeleza eh, amri za mwenyezi mungu wa la na mjisalimishe kwake mjisalimishe kwake yale anayoyataka mungu fanya hayo yale ambayo anayo ji, am, mwenyezi mungu achana nayo ndio maana kuna eh, bwana mmoja anasema hamna kitu kigumu katika maisha ya duniani isipokuwa ni kifo tu yani kifo ndio kitu kigumu lakini mambo mengine yote ni, ni maamuzi tu Wamba unaweza ukafanya na unaweza usifanya yani ni maamuzi yako kama wewe mungu amekupa hayo maamuzi uchague mungu anasema inna hadainahu sabila hakika sisi tumemwongoza mwanadamu e, njia mbili ima, ima apite njia ya heri amhukuru waimakafura nama apite njia shari, akufuru. haya yote Mwenyezi Mungu mwenyezingu wa Ta'ala amieleza na, na kumpa fursa mwanadam kwaiyo nduguzang katika imani, ni muhimu sana hiyo apa mungu anasema tujisalimishe kwake kisha mwenyezi Mungu akasema katika aya ningin aman asanu ni yupi ambaye mwenye dini nzuri man na akasalimu amri asashaaasaamble yamaamrisho ya mwenyezi mungu na makatazo yake kwa hiyo huyu ndiye ambaye atakuwa ame, amefanya mema hapa anasema wahuwa muhsinun yani huyo ndiyo mwema ndio ambaye atakayesalimika siku ya kiama watukufu wa islamu e, ukiyachukua haya mazingira ukayaweka katika maisha yetu utakuta sisi tuko mbali mbali baina lmashriqi na maghribi katika uislamu tunamwomba mwenyezimungu atusamehe madhambi yetu atuonyeshe njia ya haqi hadha wallahu wa alam alalnabiina wa ala wa alihi w lih wassalamu wsalam warahmatullahi wabarakatuh <todic music>